mapenzi bala, naikupenda humpendi anazingua, yani kutwa karaha. Naza vipi nitakwepa ila ndo dunia. Mtu wangu, this is a Kimani hapa. Just don't forget, it's Jacinta Kimani Media. So leo tuko na msanii mkubwa anajita Mishi ndani ya nyumba. Mambo vipi Mishi? Poa sana. Mishi, tueleze unatokea wapi? Yeah, mimi ni msanii hapa Mombasa. Mm-hmm. Yeah, nimezaliwa Tononoka lakini kwa sasa hivi tuko Nyali. Mm-hmm. Yeah. So safari yako ya muziki Mishi umeianzia wapi? Ah, safari yangu ya muziki naweza sema ni kipaji kwa sababu nimeanza mapenzi bala. Naikupenda humpendi anazingua, yani kutwa karaha. Naza vipi nitakwepa ila ndo dunia. Kiustarabu najikaza, nione kama litapita. Ila kwanza ndo maisha, masaibu yananikumba. Kiustarabu najikaza, nione kama litapita. Ila kwanza ndo maisha, masaibu yananikumba. Nakumbuka far away, mama alinikanya nikabishana. Yanavunja uaminifu we, nipambane sana nsije mwaibisha. Yeah. Wow. So, Asha pia na handles zake, tafadhali fikeni hapo. Subscribe to her YouTube channel, like and comment. Thank you so much guys. Asante sana Mishi. Asante pia.